Guys, hope mnaendelea poa. Leo nimeleta tu episode ya Zari Maisha Magic, episode 126 yenye itakuwa Monday. Leo nimekuja tu kuambia ka analysis kidogo tu. So tulikuwa tumeachia pale Nina hana mali pa kwenda kwa sababu hamejua ukweli kwamba balozi aliuawa na kazikwa kule. So naye Frida amemweka kibao ya kofi pale. So hakuna mawasiwasi ama ni mauruma pale kwa njia juu ya elekeo wapi ende wapi. Luanda huko anamkola, shiki simu. So, atakuwa tu huko kwa njia kitembea tembea. Kuna feelings fulani huwa anapata kitu kienda kufanyika kibaya. Na venye atapata hiyo feelings, ni Bosco ndo anachoma ile hoteli yenye Lola alikuwa amefungua. Monday Bosco anachoma hoteli. Huko Frida anaenda kwa Harriet kuuliza kama Nina ako huko, lakini atajaribu kusukuma Harriet, lakini Harriet ni nani? Sraundia amesema hataki mchezo na hashtuki na mtu. So pia yeye atamwambia wewe si mama kamili. Haujui hata Nina ako wapi na uko hapa. Wewe Lola uko na Philomena kimeumana. Subscribe.